Uhuru Kenyatta na kura moja, Wetangula na kura moja, Wewe na kura moja. Yeye hana kikapo ya kura nyumbani, yenye atabeba apeleke kwa kituo, ana kura ngapi? Moja. Na kama anataka kuwa campaign manager wa Raila Odinga, sasa tutamweka kwa level ya kubishana na akina Osoro, ya kubishana na akina Kemosi, kubishana na akina Jihanda, na kubishana na hawa vijana wetu. Amejitoa kwa ligi yetu. Amekuwa campaign manager. Na mnajua kazi ya campaign manager ni kufieka njia candidate akikuja. Sasa wewe rais wa inji, umepewa nafasi ya kipekee kuwa rais wa inji yetu. Miaka ngapi? 10. Tafadhali iga mfano ya mzee Kibaki. Enda nyumbani pole pole. Tumekuahidi serikali ya awamu ya 5, tutakupa heshima yako, tutakupa pensioni yako, tutakupa ulinzi yako, tutakupa kila kitu ukae kama rais aliyestaafu. Lakini ukiwa mkereketo wa siasa, we shall deal with you as a political activist and not anything different. Hivyo ndivyo itakuwa.